Leo niko na video fupi ambayo nitakwenda kuonesha ni jinsi gani unaweza ukatafuta key ya vocal au key ya msanii anapoimba na kutengeneza chord progression. Japokuwa nitabezi sana kwenye vocal zilizorekodiwa, lakini kuna baadhi ya mawazo ambayo nitayazungumzia humu yanaweza kutumika hata pale msanii anapokuwa anaimba live. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Kama unavyoona tayari nimeshaweka vocal zangu hapa, lakini kingine nilichokifanya nimeshatafuta tempo pamoja na kuzitengeneza vocal zikae vizuri kwenye tempo. Kitu cha muhimu kuliko vyote ni kwamba hakikisha vocal zako zimekaa kwenye tempo vizuri. Vocal zikiwa nje na tempo, basi usitegemee kama utapata kitu kizuri, kwa sababu vocal zako hazitaweza kukaa kwenye biti kabisa. Kwa hiyo cha muhimu kuliko vyote ni kwamba vocal zako ulizoziweka kwenye FL Studio ni lazima ziwe zimefiti vizuri pamoja na tempo. Japokuwa kuna baadhi ya sehemu ambazo unaweza kawa zinatoka nje, si vibaya ukailoop sehemu ambayo inakaa vizuri kwenye tempo na ukaitumia hiyo kama idea, kwa sababu lengo hapa sio kutengeneza nyimbo, lengo ni kupata idea nzuri ya beat. Kwa hiyo mimi nimeshazisikiliza vocal zangu, lakini baada ya kuzisikiliza nikaamua kuweka baadhi ya drums jinsi ambavyo zinaenda. Kwa hiyo hicho ndio ambacho nimekifanya. Lakini kingine, kwa sababu msanii alikuwa anaimba bila beat, kuna baadhi ya sehemu alikuwa anatoka nje, kuna sehemu fulani anakaa vizuri. Kwa hiyo nikaamua kuitafuta sehemu ambayo msanii hajatoka nje ya beat, lakini pia ameimba kwa mpangilio mzuri. Kwa hiyo nikaitafuta hiyo sehemu na kwa haraka haraka chuchumio chuchumio chu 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 chuchumio michezo chuchumio chuchumio chu. Kwa hiyo hii ndiyo sehemu ambayo nitaitumia kama mfano au kama sehemu ambayo naweza nikatafuta idea ya beat nzima. Kwa hiyo hicho ni kitu cha pili. Tafuta sehemu ambayo uko comfortable kuisikiliza, lakini pia imekaa vizuri kwenye tempo, lakini pia mpangilio wa kile alichokiimba umekaa vizuri sana. Kwa hiyo mimi ndo nitakachokifanya. Kwa hiyo nitakuja kuichukua pattern hapa, nitakuja kuiweka hapa. Baada ya hapo, kwa sababu sijui key ni ipi, lakini kuna kitu ambacho kipo kwenye kichwa changu. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja kwenye hii hapa FL key ya kwanza, nitapiga key melody kinachonijia kichwani. Chuchumio chuchu. Chuchumio. Nafikiri melodi yangu inanijia nipigie hapa. Kwa hiyo nitaiwekea hapa. Chuchu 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 chuchu. Chuchumio chuchu chuchumio chuchu chuchumio chuchu chuchumio chuchumio chuchu chuchumio chuchu. Chuchumio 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 chuchu chuchumio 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 chu chuchumio chuchumio chu chuchumio chuchumio chu chu chuchu chuchumio chuchumio chu chu chuchumio michezo chuchu. Chuchumio chuchumio chu chu chuchumio michezo chuchumio chuchumio chu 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 na inawaka chuchumio chuchumio chu chu chuchumio michezo chuchumio chuchumio chu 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 na inawaka. Basi baada ya kupata idea ambayo nilikuwa naisikia, sasa baada ya hapo nitakuwa nimepata possible note ambazo zinawezekana zikawepo katika wimbo. Kwa hiyo nitakachokuja kufanya, nitakuja kutengeneza kodi kwa kufuata hizi note ambazo nimezipiga. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja hapa kwenye piano roll ya pili, nitakuja kuweka noti hapa. Nafuata hizi hapa noti ambazo nimezipiga kule, nyingine itakaa hapa.
Kuna uwezekano kodi nyingine ikaja ikakaa hapa, kwa sababu hapa ndio sehemu ambapo baa ya pili inaanzia, lakini hapa baa ya kwanza, baa ya pili inaanzia hapa, lakini baa ya tatu inaanzia hapa na baa ya 4 inakuja kuanzia hapa. Kwa hiyo hayo ni maeneo ya muhimu sana ambapo mara nyingi kodi huwa zinakaa. Sasa kodi nyingine hapa katikati, kama unavyoona kodi hapa katikati nyingine inakuja hapa. Kwa unaona inakuja kujazia nafasi hii hapa. Noti zile zimebadilikia hapa na nyingine inakuja kubadilikia hapa. Na noti hii hapa itakuja kujianzia hapa chini. Ukiangalia kwa haraka haraka utagundua kwamba noti hii hapa inawezekana ikawa inajitegemea kodi yake, lakini hizi noti mbili unazoziona hapa kuna uwezekano kodi zake zikafanana, kwa sababu kama unavyoona ni noti moja ile ile. Kwa hiyo mpaka hapo tayari mzunguko wa kodi umeshakamilika. Mara nyingi ukishapata noti moja tu inatosha sana kutengeneza biti, wala sio noti 2 au 3 au ngapi. Ukipata noti moja basi kuna uwezekano biti yako ikawa imekamilika. Kwa hiyo nitakachokuja kufanya, nitakuja kuangalia noti za juu. Kwa mfano inalia ti, kuna uwezekano noti itakayofuata italia ti ti. Umeona? Kwa hiyo ni jinsi ambavyo unaweza kutumia hata melody kwenye kichwa chako. Ti. Umeona? Kwa hiyo ni namna ambavyo unafikiria kwamba noti hii nyingine ikae hapa, hii ikae hapa. Kwa hiyo ukisikiliza inasikika hapa. Sasa ukishapata kodi ya kwanza kabisa, kodi ya pili yenyewe itajiongoza. Yaani kodi ya kwanza ukishaipata, mara nyingi kodi ya pili inakujaga yenyewe. Hata usipotumia idea yoyote ya music theory, kodi ya pili yenyewe itakwambia kama una sikio zuri. Lakini kama una sikio zuri unaweza kujua kwamba kodi hii imekaa vizuri, haijakaa. Hebu tujaribu kupiga G major 1 2 3 4 5 6 7. Kwa hiyo unaona kabisa noti inakataa yenyewe, hii hapa imekataa kukaa na huyu hapa. Kwa hiyo inabidi hii tuibadilishe iwe minor. Kwa hiyo ukisikiliza itasikika hivi. Umeona? Kwa hiyo ni jinsi ambavyo unaweza kutumia sikio lako kwa ajili ya kutengeneza kitu ambacho kinasikika vizuri. Hii itakuja hapa. Sasa kwenye kodi ya mwisho huku pia tutafanya hivyo hivyo, kwa sababu kodi ya mwisho itakuwa ina uhusiano na kodi hii hapa. Sasa tujaribishe meja 1 2 3 4 5 6 7. Ukisikiliza itasikika hivi. Kwa hiyo unaona tayari kwa sikio langu mimi naona kama bado inakataa. Jaribishe hapa. Kwa hiyo unaona tayari imeshakaa vizuri. Sasa ukishapata hiyo, kikawaida ni kwamba ukishapata chord progression, beat yako inakuwa imekamilika. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaselect zote, nitabonyeza control B. Kwa hiyo mpaka hapo nitakuwa nimeshapata mzunguko wa chord. Na mzunguko wa chord ukishaupata, una uwezo wa kufanya kitu chochote kile kwa kufuata mzunguko wa chord na ukatengeneza beat iliyokamilika. Kwa hiyo mpaka hapa nakuwa nimeshapata idea ya chord, idea ya beat nzima nakuwa nimeshaipata. Kwa hiyo ukisikiliza vocal pamoja na hiki nilichokifanya itasikika hivi. Kwa sababu hizi zinasikika fupi, nitaziselect hizi na hizi nitakuja kuzirefusha mpaka hapa. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ambavyo unaweza ukapata idea ya kodi kwa kufuata vocal zinavyosikika. Tulikoanzia mwanzo tulianzia kwenye melody hii hapa, lakini tukaja tukapata kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo hadi hapa unaweza ukaliplace na kinanda chochote, unaweza ukabadilisha kitu chochote kile. Cha muhimu unakuwa umeshapata muongozo wa jinsi ambavyo muziki wako unaweza kaenda. Kingine nilichokifanya, nilishapiga drums kama unavyoziona hizi hapa. Kisikiza vyote kwa pamoja vitasikika hivi. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ambavyo mara nyingi mimi huwa natumia kuweza kupata idea ya beat kwenye vocal zilizorekodiwa tayari. Japokuwa vocal zenyewe hazijarekodiwa katika ubora, na imani utakuwa umepata idea ya jinsi ya kuweza kutafuta key
pamoja na kutengeneza chord progression katika vocals zilizorekodiwa. Basi nikushukuru kwa kutazama video hii, lakini pia nikukumbushe kama bado, bonyeza alama ya subscribe hapo pembeni na alama notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Cha ziada ni kwamba nimekuwekea link kwenye description hapo, ukiklik itakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp, au unaweza kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Aroncademy. Thanks for watching. See you.